Jeno tumuina azikidua. Bamulikuwa bagumize chokusonyu wagana. Abu dadi ya shuweze. Nyenda kwa shawa. Ukusasirwa. Jeno tumuina azikidua mbiti wabia majevi jovo. Bamu kubide mizinga kumina msambu. Omvubuka yabule na kunyasa ngido ya tibo mulambo negulekeba motoka. Ai motoka jaba davuga ya sister we. Polise kutaba kulide chibuga jinja bana. Hebi umabie ngode biyabuze bibizade. Mokuli site mechanical engineer. Site engineer. Lendi lida mugatari konfufu.